kongamano la saba la ugatuzi katika kaunti hiyo linatarajiwa kufunguliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta. Na wadau katika kongamano hilo wakiwemo magavana na wawakilishi wa serikali kuu wamekongamana kutafuta suluhu ya changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabianchi. Chemtai Goin anafuatilia taarifa hiyo na anaungana nasi hivi sasa kwa mengi zaidi. Chemtai, hujambo? Makueni kwa semaji. Sijambo Mashurima. Na Chemtai, kama unatupata, tueleze hili kongamano la ugatuzi linatarajiwa kufunguliwa rasmi saa ngapi, na mbali na mabadiliko ya tabia nchi kuna mada zipi zingine ambazo zitajadiliwa? Na Mashirima, tunaendelea kusubiri, lakini kwa sasa tayari mkutano huo umeanza lakini haujafunguliwa rasmi, na tulikuwa tunatarajia kuwa ni Rais Uhuru Kenyatta ambaye atafungua rasmi mkutano huu, lakini kwa sasa tunaelezwa kuwa ni kinara ODM Raila Odinga ambaye atafanya shughuli hiyo. Na labda tu kueleza kuwa shughuli hii tayari ishaanza katika eneo linaloitwa kwa Kadhoka, ambapo tayari kinara ODM Raila Odinga akiambatana na gavana wa eneo hili Profesa Kivuta Kibwana na magavana wengine wameweza kufika kule kupanda miche ya miti ambayo itakuwa kama kumbukumbu ya safari hii ambayo taifa limeanza kuhakikisha kuwa hali ya anga inalindwa na inachungwa na kuwa kuna hewa safi kote nchini. Kwa hivyo tayari mkutano huo wameanza kupanda miche. Tunaambiwa kuwa azma yao ni kupanda miche 80-81 hivi, na wataendelea na shughuli hii na kila kaunti itapatiwa tuseme kama ile target ambayo ama lengo ambayo kila kaunti inatarajiwa kupanda kufikia labda miaka mitano hivi. Na tulipokuwa tukizungumza na baadhi ya washikadau katika sekta hii ambao pia wanahusika na mkutano huu ambao unaendelea sasa hapa katika shule ya upili ya Makueni ya wavulana, ni kuwa azma ya taifa la Kenya ni kuwa wapande miche bilioni 20, na ikiwa watafikia lengo hilo basi tutakuwa na hewa safi. Na changamoto ambayo tumeona baadhi ya kaunti zikishuhudia kwa sasa kama ukosefu wa mvua hata katika eneo hili la Eastern part of Kenya, mashariki mwa nchi, baadhi ya kaunti kama hii ya Makueni, Kitui zinakumbana sasa na kuna bala njaa. Walikuwa wanatarajia kuwa kutakuwa na msimu wa mvua lakini hakujanyesha. Kwa hivyo wenyeji, kuna baadhi ya maeneo ambayo wenyeji pia wanahitaji msaada wa chakula. Na waandalizi wa mkutano huu wanasema kuwa ikiwa watafikia lengo lao la kupanda miche hiyo ya miti basi tutaweza kuwa na ile tunasema kama cloud cover. Kwa hivyo kutakuwa na mvua na wenyeji pia wanaweza kujitegemea kupitia ukulima. Na kando na swala la climate change ambayo linazungumziwa kwa marefu katika mkutano huu, pia kuna lile swala la usalama na jinsi pia swala la climate change linahusiana na usalama. Tumeweza kuona kuwa kumekuwa na vita eneo la Laikipia. Tumeona baadhi ya jamii wale wafugaji na wakulima wakivurugana wakipigania ile tunasema maji na lishe kwa mifugo yao. Kwa hivyo tu wenyeji waandalizi hapa wanasema pia lazima wazungumzie swala la usalama na jinsi inaathiri pia jinsi climate change inaathiri usalama na hivyo basi kuleta vita katika maeneo ya nchi ambayo tunajua kuwa kuna wakulima na kuna wale wafugaji. Kwa hivyo tutatarajia kujua zaidi ambayo yatajadiliwa na ni yapi yataafikiwa kufikia mwisho wa mkutano huu. Na labda tu kusema ni kuwa mkutano huu umezingatia kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya kuhusu jinsi mikutano ya hadhara ama mikutano inaweza fanyika. Viti vimepangwa umbali wa mita 1.5 kuhakikisha kuwa watu hawakaribiani. Yeyote ambaye ameruhusiwa kuingia mkutano huu anatakiwa kuvaa barakoa wakati wowote. Na kando na hayo ni kuwa wale wote ambao wamealikwa katika mkutano huu ni kuwa wameweza kuchanjwa kikamilifu. Ikiwa umepata chanjo tu moja basi hungeruhusiwa kuingia mkutano huu. Na pia kuna maeneo ya kunawa na pia kupima ile tunasema temperature. Kwa hivyo kila kitu kishwari, na tunatarajia kuwa mkutano huu utaendelea vizuri kuanzia leo hadi Ijumaa ambapo itafika tamati. Mashirika